si tunataka kitu inaitwa parliamentary system. Na kama baba amesema kitu, hiyo imeisha. Pia pesa ziongezwe mashinani. Ili na pesa za youth na vijana ziongezwe muweze kufanya kazi vizuri. Referendum inakuja. Referendum ikikuja, kuna zile vipengele sisi kama wananchi tumeonja, tukaona hazifanyi kazi. Nataka parliamentary system ifanye nini? Irudi. Ndio wabunge ndio wapewe tena kiti ya waziri. Na najua hapa Busia tunaweza pata hata kiti mbili za waziri. Tulifanya makosa ku devolve health. Watu wanakufa kama kuku. Hata hospital ziko vibaya na si kucha peke Kenya mzima. Kwa referendum tunafikiria lazima tuangalie hiyo maneno, turudishe hospital zote juu, wale wawachiwe tu dispensary peke yao.